Sema naenda kushukwa. Na shukwa. Good girl. Nataka kuona kwanza kama ajai shuka leo ndo first time. Oh. Wao ndio ndio namba tunamshikana na mabilada. YouTube. Stories are quite ingia tu mujazi ifike 15,000 subscribers. Ndio. Na sasa iko 14,800. Na rafiki yako. Amida najua kufanya hivi. Fanya nini? Amida. Shake, fanya. Shake shake. Mwenye ana shake shake atamwambia switch shake shake. Hivi. Fanya hivi. Shake mami. Shake. Fanya hivi mkono mama wewe unafanyanga. Hivi. Mudi rudi. Sasa mshake shake. Jump jump. Yeah. Bas. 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 Bas.
sijaishuka before. Mami, welcome to the house. Welcome in. Mama, chini mtaingie. Oh, beautiful. Karibu. Karibu ndani ya nyumba. Hey, unasikiaje kichwa? Unasikia poa? Karibu, you look beautiful, mama. Hey. Imagine, mami. Ah, just